Na ndugu yetu, kama kuku wako hawatagi, yani unakuwa na changamoto ya kutotaga kwa kuku. Hapa unakuwa na kuku wengi, lakini idadi ya mayai ambao unaokota kwenye banda lako ni tofauti na idadi ya kuku ambao unao. Lakini pia kama una kuku ambao ni wepesi, yani kuku wako wanakuwa sio wazito, na hii itapelekea sasa hata pesa unayotarajia kuipata katika kuuza kuku wako uwezi kupata pesa nyingi, kwa sababu kuku ananunuliwa kwa kuangalia uzito wake. Lakini vile vile kama kuku wako wana minyoo, ndugu, changamoto zote hizi utaweza tu kuzitatua endapo kama kuku atakula mbegu za papai. Twende tukaone leo katika somo hili faida za mbegu za papai. Kuna faida zaidi ya 5 tumekuletea ambazo utaweza kuzifahamu wewe kama mfugaji. Lakini vile vile tutaenda kuona namna gani utakavyoweza kuwalisha au kuandaa mbegu za papai kwa ajili ya kuku wako. Ndugu yetu, mbegu za papai zina virutubisho vingi sana ambavyo ni faida kubwa sana kwa kuku wako. Mbegu za papai zina mafuta, lakini mbegu za papai vile vile zina madini. Madini mengi sana yanapatikana kwenye mbegu za papai, lakini mbegu za papai vile vile zina vitamini nyingi sana. Virutubisho vyote hivi ni muhimu sana katika ukuaji na afya ya kuku. Mbegu za papai vile vile zinasaidia kuongeza ukuaji wa kuku, kwa sababu endapo kama atapata kuku wako mbegu hizi za papai na hivyo virutubisho vyote ambavyo vinapatikana kwenye mbegu ya papai, vitapelekea ukuaji wa kuku kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hata uzito vile vile kuku ataongezeka kwa kiasi kikubwa sana endapo kama atapata mbegu hizi za papai. Na ndugu yetu, mmeng'enyo wa chakula utaongezeka kwa kiasi kikubwa sana endapo kama kuku atakula mbegu hizi za papai. Kwa hiyo kuku hata hamu ya kula pia itaongezeka endapo tu kama atapata mbegu hizi za papai. Lakini vile vile mbegu za papai zina uwezo mkubwa sana wa kupambana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu zenyewe zina uwezo mkubwa sana katika kupambana na vijidudu ambavyo vinasababisha magonjwa, hasa magonjwa ya matumbo. Lakini pia mbegu za papai, ndugu yetu, zina uwezo mkubwa wa kupambana na minyoo, na hii ni tiba vile vile ya asili ya minyoo endapo tu kama utawapa kuku wako mbegu za papai. Tutatoa masomo mbalimbali kuhusiana na minyoo kwa kuku. Ni madhara gani ambayo kuku ataweza kuyapata endapo kama atashambuliwa na minyoo. Kwa hiyo hii ni faida kwako. Sisi kama Garus TV tunakuletea kwamba kuwa na utamaduni au na tabia ya kuwapa mbegu za papai kuku wako mara kwa mara. Namna gani atakuweza kuwapa kuku wako mbegu hizi za papai? Utakachokifanya, utachukua papai lile tunda ambalo limeiva na utatoa zile mbegu na utaenda kuzianika vizuri. Na baada ya hizo mbegu kuzianika, sasa kuna mambo mawili unaweza kuyafanya. Moja, unaweza ukawapa kuku wako mbegu hizo moja kwa moja kupitia kwenye chakula chao, yaani utakuwa unachanganya kwenye chakula. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kaisaga hizi mbegu za papai na ukaweza kuwapa kuku wako kupitia kwenye chakula. Sasa kwenye chakula unaweka kiasi gani? Ndugu yetu, utachukua gramu 20 za mbegu za papai, basi utachanganya kwenye kilogramu moja ya chakula, na kuku wataweza kula. Na kuwa na utamaduni huo kuwapa tu kuku wako mara kwa mara katika chakula chao wanachoweza kula. Ukiwa na uwezo kufanya hivyo, angalau basi kila wiki ukafanya hivyo, hilo zoezi la kuwapa, unachanganyia mbegu za papai ukawapa kuku wako kwa wiki hata mara 2, basi tunahakikisha kabisa kwamba kuku atapata faida kubwa sana, na hizo tulizozitaja hapo, na afya ya kuku itakuwa nzuri sana, na wewe ufugaji wako utakuwa wenye faida kutumia tu mbegu hizi za papai. Ndio changamoto yote ile katika ufugaji wako, lakini hata katika kilimo, kama una swali lolote ile unaruhusiwa kuandika hapo. Wewe tuulize hapo swali lako, kuandika sehemu iliyoandikwa kwenye comment hapo, na sisi tutaweza kukujibu ile swali lako hapo na kukusaidia. Lakini kama itashindikana kabisa, bado utakuwa hujaelewa, basi na sisi tunaweza kukutengenezea hata video katika masomo yanayofuata kuelezea zaidi, ili uweze kuelewa zaidi na ikawa faida kwa watu wengine au kwa wafugaji wengine na wakulima wengine. Tukutakia kila laheri katika shughuli zako hizo. Hadi wakati mwingine. Bye bye.